Breaking news guys. Hizi area unaona watu wamejaa hivi. Kuna kijana inasemekana ameua mamake. So breaking news guys, hii eneo ndo uliona jana. Manze kijana alifanya mamake mbaya sana na haikuwa kitu inabamba, na pia kwa sisi wenye tunakaa hizi area haikutubamba. Na ilikuwa uchungu sana kuachwa na mama mfiti kaa huyo. Ni mama kwa na maneno. Ni mama alikuwa mpoa kulingana hata pia na sifa za majirani. Majirani wanasema pia manze alikuwa msempoa sana. Na kijana nasikia alikuwa ametoa doza mama yake, alikuwa anakunywa, alikuwa anafanya tu vitu zenye hazieleweki. Hebu tusikie kutoka kwa rafiki ya huyo mama mmoja kwa hapa. Tusikie anatuambia walikuwa wanaendelea kukaa aje na huyo mama ama ni aje. Kuna kijana ameua mama yake, tuko hizi area na Papa TV. Kuna kijana ameua mama yake manze, amemtila madaka mingi sana. Sijui dunia inaenda wapi jo. Na akamwibia do zote kwa akaunti yake jo. Ni mbaya. Hapa ni mkuru kwa njenga manze. Hizi scenes sijui zimekuwa kuaje nowadays. Unaona hiyo goro iko hapo nyuma, hapo juu ndio mkoro alikuwa anaishi. So kijana amefanya madhake mbaya sana, lakini kijana ameshikwa na mkoro pia mwili imebebwa. Na tunaomba sana mavijana mwache kukula sijui ni mavitu ama ni mapepo manzi. Hai tunaweza sema ni nini? Mavitu. Achana na mavitu. Unamandaje mkoro wako jo? Pia wazazi kae na watu kama hao wazee hao. Wewe kijana wako na miaka ngapi? 24 years. Si ndio? Ameoa, ako na familia na waki. Utaambiaje masingo? Ni mbaya sana. Papa TV unasemaje hapo nyuma? Manze mimi nimesikia tu hivyo, pia mimi imeniguza mahali jo. Na naona ndo unasikia kulia jo. Mbaya jo. Mimi unajua nimesikia hiyo news nikasikia mbaya. Sijui amefanya nini, sijui amemdomboza mkoro tena akamgeuka. Mbaya sana madana amemdomboza kwanza unacheki. Tena kama nyuri ni mbaya. Alimwambia asiende soko kwanza, leo nataka kufanyia ile. Wakenya wanakuangalia pale. Nimesikia ukisema kitu ya jana ikukufurahisha. So unaweza tuambia manze huyo mama mlikuwa mnakaaje na yeye? Huyo kijana wake ulimjuaje? Na hiyo kitendo ilikufanya ukasikia aje? Mimi kwangu mama alikuwa beshte. Alikuwa anafunga kazi saa 5, anapata hata saa zingine sijamaliza hapa. So ni mama tu akibada kama mimi. Sasa chapa shughuli kama zangu. Nikifunga kazi, akifunga mbele yangu anapata sijafunga na ningojea hapa. Juu sasa ni beshte, tunaongea 1 2 3 mambo ya kazi, hakuna kazi. Kijana umemuona leo ameshidaje? Tunaongea kuhusu huyo kijana, tunaongea kuhusu kazi, maybe kijana ampeleki poa. Wamekuwa wakibishana hivi juu ya mama mwingine hapo. Lakini sasa huyo mama ile time nilimuona ya mwisho, nilikuwa na yeye hapa, hakuwa ameenda kazi. Na akaniambia leo hajaenda kazi kwa sababu alikuwa anafanya usafi, msichana wake anakuja this month. So alikuwa kwa nyumba ndio afanye usafi. Na ndio msichana wake akikuja apate nyumba imeng'arang'ara. Sasa unaona msichana mwenyewe atakuja tukuzika mamake. Manze, so tuseme huyu mama akitulia hapa alikuwa anafanya kazi gani? Mama anauzanga kibada. Tunaendanga naye Jenga, tunanunua vitu. Anauzia side za Embakasi Girls. Yako na kibanda yake Embakasi Girls. Na mimi nakuja hapa. Sasa unaona yeye anaenda Embakasi Girls, mimi nauzia hapa, but jioni akifunga kazi lazima tutapatana. But kutoka Thursday sikuona huyo mama. Na nikafikiria mama ameenda wapi, but sasa venye hatujakuwa na stima by the way. Tumekuwa kwa giza. Sasa hata hiyo giza maybe inafanya biashara tunafunga mapema. Sasa the time nimefunga mapema, hata kitambo nimfikirie nikasema maybe hivi nafunga mapema na yeye sasa masaa yake atupatani masaa. Anafunga mapema, mimi nafunga mapema, anakuja late saa 5:30. So kutoka Thursday sijamuona, na mimi akili yangu ikaniambia maybe niyo kuchelewa. Yeye anachelewa, mimi nafunga mapema juu ya stima. Na by the way hata kama huyu kijana amefanya hivi, bado tunaweza kuweka changamoto kwa Kenya Power. Juu hizi vitu hata kama zili happen hatujakuwa na stima. Watu wanalalanga mapema saa 3. So hiyo shughuli hata ikifanyika usiku saa 6 wewe ulilala saa 2, ulilala saa 3. Unaweza sikia hata mtu ananyongwa usiku kwa sababu ulilala mapema. Ungekuwa na stima, ungekuwa maybe unachota maji, mama anafanya shughuli zake, ukipita kwa corridor unaweza sikia vurugu. So tuseme hii area yetu ya Mkuru kwa Njenga ni siku kama ngapi kujakuwa na stima? Hatujakuwa na stima, inakuja kama hiyo wiki moja ilikuja katengenezwa Sunday.
masaa mawili ikachapa. Kutoka Saturday tuko kwa giza. Tuseme wiki mzima. So tuseme tu wiki mzima unakaa kama hauna stima. So hata Kenya Power inafaa iangalie mambo kama hiyo. Sasa hata kama kuna ukora inafanyika kwa giza. Juu niko sure hakuna, maybe kuna mtu angekuwa tu anapita angesikia hiyo commotion kwa nyumba. Kuna mtu maybe angekuwa tu anafanya shughuli zake angesikia. Lakini huyu mama amenyongwa tu watu wakiwa kwa nyumba na hawasikii juu mtu alilala saa 3. Ukilala saa 3 obviously saa 6 hakuna kitu unaweza sikia. Hakuna kitu unaweza sikia. Juu masaa ya mama ni saa 6. So kidabofika kwa nyumba saa 5:30, saa 6 ndio kufanya shughuli zake. So hata kuuliwa, maybe ameuliwa tu kama kijana pia nimesikia akisema hajakanyaga hapa siku 3. Kijana mwenyewe ananisalimianga hapa daily. Hakuna siku kijana hajawahi ingia hapa. Kuna siku kijana ametoa do kwa akaunti ya mama yake. Hiyo tu ilisemekana tu hivyo, mwenye alitoa kwake alisema kuna receipt, so hizo tumwachie tu na tuachie juu mambo iko kwa mikono ya serikali. Tuachie wafanye kazi yao. Juu najua watafanya investigation ya kutosha. Kabisa. Sasa sisi hatuwezi ingilia hiyo maneno. Acha tu wapelekane, imeingia kwa serikali. Acha tu iende hivyo. Sawa. Lakini huyo mama walai tumeumika. Mimi kutoka jana bwana nimegojeka. Juu ni best yangu, tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunakaa hapa tunajadiliana 1 2 3. Alafu sasa unasikia mtu ulikuwa na yeye ameuliwa. Na sasa mimi kwanza nilimuona. Inauma. Sasa ile picha mimi kwanza hainitoki. Imeuma Wakenya wengi. Ni vibaya sana. Wakaaji wa hii area. Ni vibaya sana. Tumeumwa sana. Ni vibaya. Na wewe sasa kama mama, unaweza advise aje wale wa mama wanakaa na vijana wao kwa nyumba kwa wakubwa? Hata mama nilimwambia. Kuna siku jamaa amekuja hapa na mwanamke wamepigana kwa nyumba, wamevuja vioo. Kijana alikuja na mwanamke kwa nyumba. Wakapigana. Wakavuja hata vioo. Sasa ukaona nikamwambia mamake tulikaa tu hapa kwa hii bench. Tulikaa sana, tulitoka hapa saa 6. Nikamwambia huyu kijana ako 24. Ameanza kuleta wamama kwa nyumba. Fanya mtafutie nyumba hata kama ni ya mabati, hata kama ni giri 3, mlipie rent. Bwana tu atoke kwa mikono yako. Anakuja tu anakula naye. Ndio anakuja kukufanyia madharau. Sasa mimi siko najua kitu kama hii maybe itakuja ku happen. Na tujamaliza miezi 2 imagine. Hatujamaliza miezi 2 tangu hiyo time. Na tumekasirika, tumeudhika. Mimi naweza tu uliza tu mtu mwenye tukaa unakaa na kijana wako akiwa tu mkubwa. Hii hata inakuwa ni kama tatizo, kuna tatizo tu kidogo, kaibu kidogo. Hata heri umlipie nyumba. Afadhali hata umlipie nyumba akae kuendelea na huko mbele. Akule, akikula aende. Mtafanya hizo. Sasa hiyo haileti picha poa. Haileti picha poa. Hiyo inaleta complication kidogo. Sasa hiyo nayo imekuwa haieleweki. Tunashukuru sana. Haieleweki. Na mbarikiwe sana manze, hiyo ndio story kwa area. Ilikuwa sana. Na Mungu awabariki. Soma vijana, generation ya sasa Gen Z. Acheni ku overthink na kukula mavitu. Yaani unakula mavitu hadi unaenda kunyonjia mkoro wako, unampanda na unamuua. Wewe. Hebu tumia akili, vitu zingine ni ujinga mko nazo. Ndio maana saa nyingine mimi nasemanga siombeangi mtu, mimi nampiga ngome za upako. Sasa hizi ni gani? Jana waokoke na waachane na mihadarati. Hebu kwanza waambie. Waokoke na waachane na mihadarati. Si ndio? Hii ni kitu mbaya sana mai. Inauma, acha tu tuseme inauma. Lakini bado tuombeane sana Mungu mbele siku zombo, si ndio? Baada ya kijana kurepu mamake na kumuua, nakwambia mambo iko hapa ni mwecheche. Wasee wanasema wamuendee huko stenje. Wenda huko. Wamchukue wamumanyurie. Kijana tukamshika kijana. Mfanya mbaya. Huko anakula ushuru yetu yenye hafai kuendelea kukula. Hafai kukula. Kula ushuru na mama yake mahali anaenda kukula ushuru. So wanasema waende vila wamchukue wamumanyure, lakini haitawezekana jo, tayari ameshaingia huko stenje. Acha tuseme tu Mungu mbele na mavijana mko nayo akili, badilisheni akili. Na mjue Yesu alikuja kwa watu wabaya. Na mkishinda maombi ngumi za upako ziko. Mtaonyorosha hadi mtaokoka. Mapepo zingine ni za videvu. Mkionaka anapiga wasee hadi wanaokoka, ikoangi rahisi. Ikoangi rahisi. Ni process. So si niko hapo. Mwili imebebwa, kijana kwa vile police station, mwili imeenda city mortuary. Na hivyo ndo iko kijana amerepu mamake na kamuua. Inauma aje wewe? Inauma sana.
Hii mambo nitawapelekana rada masaa ya mbele. Hizi ndio area zangu, si ndio? Mkoro alikuwa amechapa. Mungu mbele siku zombo jo. Sisi kama vijana, ama mimi kama pastor wa vijana, naweza ambia mavijana wa reform. Sasa huyu kijana amekuwa akiishi na mkoro wake, na mkoro wake amekuwa akimshughulikia kila kitu jo manze. Sasa imefika kijana akachukua line ya mkoro akakunywa pesa yote amekuwa akilewa nayo. Amefika amerape mamake na akamuua. Mavijana tunawaambiaje? Jitume, acha kuangalia mali yenye mzazi anatafuta. Ukiwa umesha kuwa msembigo, unaweza fanya shughuli, unaweza fanya kazi. Jitume, acha kutegemea mkoro, itafikia pahali utafanya vitu kama hizi. Ni uchungu. Ni uchungu sana. Ati wewe tu mwanaume unatoa njwanga. Unaamua sasa kudomboda mkoro. Alafu na manyuri ya manda ni mbaya jo. Ni mbaya. Mimi najua ni mbaya jo. Ni mbaya. Utakujia huko ndonyo. Hata kula mkoro jo. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Mkuru kwa njenga mande. Najua mnauliza ni wapi? Mkuru kwa njenga. Eti wewe tulia, usikate stenje. Zikate tenje. Mkuru kwa njenga. Kijana amedomboda mkoro wake na tena akamanyuri ya mande. Ni hivyo jo, hivyo tu. Yaani kumdomboda ni kumrepu. Ni ndio kuwa amempiga njwa. Kuna kijana amerepu mamake na kamuua. Hivyo ndo wanamaanisha. Hapa hiyo gorofa iko nyuma yetu, hiyo inaonekana hiyo. Ana amegeuza mkoro kwa mke wake. Ni mbaya. Ni mbaya. Au usitake.